Yesu mpige nduru Yesu arudi. Sifuria ikiwa kwa kichwa haitawezekana. Hata ukienda maandamano kesho mwaka moja mbili haitawezekana. Kile kitamaliza ni kuandamana kwa, na panga na njembe katika mashamba kulima na kupanda chakula. That is the only way to bring down the cost of food. Ama mnafikiria kuna kamuti naweza kupeana bila kupanda chamba mimea ipane? Haiwezekani. Na nimekuja hapa nisikie kama mko na suluhisho ingine. Mimi nikiwa waziri wa kilimo niko tayari kusikia kama kuna njia ingine ili niweze nielezee rais kuna mambo imepatikana hapa Ukambani kama sio kurudi kwa shamba. Na niwaambie tena, rais wetu ameniamuru, ameniamrisha na akasema lazima Kenya ijitegemee kwa chakula. And that's why government priorities are here. Wale wengine mimi naendanga kila siku bungeni kunjibu maswali ate unga ilipeanwa siyo haikufika ilienda wapi sababu wakora siyo walienda nayo wapi, because what we are supporting is consumption. Kila wakati unapewa chakula, ukipewa chakula asubuhi chanano kuna njaa, jioni kuna njaa. My friend, lazima ujalize chakula unjilize mwenyewe. Ukitegemea chakula ya kupewa kila wakati hautaweza kushiba na hautaweza. And that's why the government's commitment and priorities are here, is supporting production. Na ndio unasikia subsidy ikiwapo. Na rais ametoa amri. Sasa fertilizer tumetoa kule 3500 fertilizer munaenda kuuziwa sasa na 2500 shillings. Sababu tunataka mfanye kazi. Na tuachane na hii story ya kuya kundanganywa na vitendawili na asiye bunuasi ya kaya za bunuasi za zamani. Hapana. Tupande Kenya tuende mbele sababu tuko na kiongozi anatueleza na vile tutaenda sawa sawa.